hapa ambaye analeta mtoto wako. Bas, akaona baba yangu, akasema hii nyama tuweni hapa. Nani naleta hii nyama? Sasa sisi tutafanya nini? Nani kwa kabisa boga? Mimi nakuja hapa. Mwanangu hapa bwana, wenzangu wote. Safi. Mfano kama simba. Simba jinsi. Ngoja. Usiku. Hamuna mtu ambaye yuko kaa chini. Iko yote free. Ni juu ya miti. Nalala paka asubuhi. Lakini mimi hajapanda. Kuna mzee mmoja ambaye amewahi kuua. Sasa akamwambia wewe lala sababu wewe si amewe nyama. Lala utakamata. Basi mimi nalala sasa. Hata mimi si mwanangu si mmoja. Nalala. Usikiliza baba. Lakini yani mfano mimi nikimsikia simba najikojolea najinyia kwa sababu hata koga kiena sasa yani naogopa simba kinomba yani hata mnyama yoyote mimi naogopa kwa sababu ya nini hiyo kaka yangu ya sababu kwa sasa unajua nini nie nimeshazoea kuwinda sasa wewe pia sisi mfano kama mimi sijawahi kuzoea kuwinda kwa hiyo nikiona simba lazima sijui atakushika upinde, sijui chochote. Kwa hiyo lazima yani lazima atakuchitemeka hata naweza kufa kwa pressure rafiki. Nikata hii ama kwa yake wewe kwenda teka na naita. Eh. Yeye anakaa tu anakuangalia. Sasa wewe usiyumbe kukimbia. Wewe tembea tu fuata njia yako. Fanya yako nenda. Akufanye kitu. Akiwa na njaa. Akiwa na njaa, akukumbuki wewe. Yeye anatafuta wanyama. Labda simba aliyeishiwa meno si anachunga paka majani akikuona sasa wewe mwanadamu akuachie zimakula vyovyote vile anakula anakukula tena sana nyama na mkono mbavu yote inavunjika si mtu mkubwa mkono kama yeye mkubwa mai. Hadisi jamaa alipoongea na hapo sawa kabisa ni fresh kabisa hii. Si ata kama mitaiba kwake nona sasa. Mama mimi si bamba. Unajua kweli huyo aliongea? Kidogo tu amechinga kidogo kwaka. Ni kweli simbu kimpiga. Sasa hito afuti. Mpiga tu kimpiga leo. Sasa kimpiga sasa hiyo. Mempiga mshari kweli mafudio amepata. Sasa lazima wewe na wewe roho yako shtuka kimbia kwanza atakimbia alikimbia kwenda kule atarudi tena sehemu ile ile angalie uliompigia anaangalia sehemu hiyo anafuata koko nada tena dada anafuata ile sehemu akikuta ile sehemu miguu yako anaifuata miguu yako na harufu yako mpaka wapi mpaka unapo ulipo mpaka ulipo mamae ujaribu awe nyumbani. Naliwa. Kama ni sumu kali, afiki. Anaanguka. Kwa hiyo simba ukimshamchoma mshale, anakufuata popote. Ulipo. Imbali tu mshale wako una nani? Wewe una sumu kali. Mfano sasa hiyo sumu mnapokuwa mmeiweka, mkiwa mnakula, sumu haiwathiri hiyo. Haya duzuru. Amisika mpinga tu babu yeye stani wina bami kau eh ile sehemu yeye mpiga ile sehemu yeye mpigia atoa tuna kwa sehemu unaitoa ile nyama ile nyama yake ile sehemu naitupa unaitoa kwenye moto hapo nikali kwa hiyo hata mimi